Baada ya gavana wa Nairobi Mark Sonko kuipokeza serikali kuu baadhi ya majukumu ya kaunti ya Nairobi, tulizungumza na wenyeji na walikuwa na haya ya kusema. I'm very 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 sad because Sonko ni gavana wetu hapa Nairobi, ambapo kwamba kwa hii kitu ya nyamepeana kwa national government. Hii national government ni njia yao, wanataka kutengeneza at least wapate chance venye wanaweza pora Nairobi County. I'm glad because some of the services that have been in hold, they will now progress, and more so people of Nairobi deserve services, and we believe that the action that the president and the some of the cabinet ministers that have done so, they have done a noble job. Serikali imefanya mbaya sababu huyu ni mtu ambaye alichaguliwa na wananchi, na mtu ambaye alichaguliwa na mwananchi afai kufanya namna hiyo, hata kama kuna kesi kotini, hata kama kuna nini. Sonko kwanza, kitu ya kwanza maybe hajavutwa, so unaona bado anakula pesa, si ndio? Na kwa sababu bado anakula pesa, juti zake yagedea nazo tu. Sonko did well to hand over Nairobi County to the national government because he would have faced a lot of embarrassment if he got impeached. Iko poa, alifanya vizuri sababu hiyo ni ishara ya kwamba amelemewa na kazi. Na Nairobi ni mji mkuu katika hii inchi. Kwa hivyo inahitaji watu ambao wanaweza irani vizuri. Hakuna mchezo, ni iko na functions zingine very important and sensitive. Ndio maoni kutoka baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi kuhusiana na swala zima la uongozi wa kaunti hii. Dan Kaburu, K24, saa moja.